Andrea, Simba imefanikiwa kufuzu kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na moja kati ya siku ambao nilifanya mahojiano na wewe ulisema kwamba kwa namna Simba inavyocheza huenda ikafanikiwa kutoa ubingwa wa kombe hilo msimu huu. Pengine mpaka hivi sasa kwa jinsi kikosi kinavyocheza kwenye mechi mbalimbali, unaiona bado hiyo nafasi ukilinganisha pia na ubora wa timu pinzani ambazo huenda wanaweza kukutana nazo kwenye hatua za mtoano zaidi? Yes, kwa kiasi kikubwa kwa jinsi ambavyo Simba wameonyesha performance yao mpaka walipofika hivi sasa, ni ile picha ambayo nilikwambia mwanzo kabisa wa mashindano haya kwamba Simba yupo kwenye mashindano haya, lakini yupo ni kama amekuja kwenye mashindano ambayo yamstahili hata kuwepo hivi sasa. Na hiyo kauli imethibitishwa hata na Mohamed Hussein Shabalala hapo jana alivyojiwa, akasema baada ya kutamatika kwenye mechi iliyopita dhidi ya Al Masry kule ugenini, waliowafuata wakawaambia mbona timu yenu ni nzuri sana, mmekuja vipi huko kombe la shirikisho? Means Simba hivi sasa ingetakiwa iwe kwenye kombe kubwa, hasa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kina uwezo wa kushiriki mashindano makubwa, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wapo kwenye kombe la shirikisho. Si kosa kuwepo hivi sasa, lakini ni jukumu lao kuondoa hofu walionayo na kujua wana uwezo mkubwa sana kuliko hata hizi timu ambazo zipo hivi sasa kwenye kombe la shirikisho. Waenda kukutana na Stellenbosch ya Afrika Kusini. Ni moja kati ya timu ambayo Simba imemzidi kwa kiasi kikubwa sana kwenye rank. Na baada ya Simba jana kushinda, amepanda hadi nafasi ya 4 ya tano. Ni moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa upande wa Simba, wakitumia hii nafasi vizuri, wanaweza wakawa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa nyumbani. Simba imeanzishwa mwaka 1936, lakini Stellenbosch unayozungumzia imeanzishwa mwaka 2016. Simba imecheza michuano hii mara nyingi, lakini Stellenbosch haina uzoefu mkubwa. Pengine kukaa muda mrefu kwenye michuano hii ya Afrika, hata kama hawakuwahi kuwa na achievements kubwa ukilinganisha na misimu ya hivi karibuni, inaweza kuwa ni sababu tosha kabisa ya wao kufanikiwa kuwaondosha Stellenbosch? Hapana, si sababu ya kuwaondosha, na moja kati ya kitu ambacho inabidi tukifahamu, kukaa kwenye mashindano muda mrefu sio kigezo cha wewe kuwa na performance nzuri kwenye mashindano husika. Ukiangalia timu kama Coastal Union hapa ligi kuu ya Tanzania bara, wapo muda mrefu kweli kushinda hata Singida Black Stars ambayo imepanda hivi karibuni. Azam FC imemkuta Coastal Union, imemkuta Mtibwa, lakini ukisema maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania uwezo ukawaacha Azam FC. Kuwa kwenye mashindano muda mrefu hatuwezi tukasema inaweza ikamfavor Simba moja kwa moja. Nimeangalia michezo yao miwili dhidi ya Zamalek wakiwa nyumbani na wakiwa ugenini. Ni timu ambayo inajua kucheza michezo mikubwa. Kwanza wanacheza sana kwenye low block, na ndio maana umeona kwenye mchezo yote hawajaruhusu magoli. Kwenye mchezo wao nyumbani kwanza wametoa sare, lakini mchezo wa ugenini licha ya mchezo yote asilimia kubwa kuwa kwenye low block, na Zamalek wamemiliki mpira kwenye michezo yote. Ukiangalia kwenye statistic, Zamalek ndio wamekuwa juu kwenye statistic zaidi ya Stellenbosch, lakini wameweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini pia nimeangalia kwenye mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates, walitoka sare ya suluhu ya 0-0, lakini dakika 39 hivi mchezaji wao Onyango alikuwa ameshapata kadi nyekundu. Orlando Pirates imemiliki mpira 72%, lakini hawajaweza kuifungua safu ya ulinzi ya Stellenbosch. Kwa hiyo unaweza ukaona ni moja kati ya timu ambayo ni timu ngeni kwenye mashindano haya, lakini performance zake na statistics zake kwenye mchezo kadha hasa hii mikubwa wamekuwa wanacheza vizuri sana, na kinachowafavor asilimia kubwa ni kucheza kwenye low block. Vijiji mbalimbali vya kidigitali vinasema kwamba Simba msimu huu inafanya vizuri kutokana na vilabu vilivyopo kwenye kombe la shirikisho si vyenye ubora mkubwa ukilinganisha na vile vya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kweli au ubora wa kikosi cha Simba umeimarika zaidi? Yes, kwa namna moja ama nyingine mwanzo wa msimu kabisa Simba walituambia wanajenga kikosi. Lakini hivi sasa umeona wachezaji ambao waliletwa kwa ajili ya kujenga kikosi wamekuja wameleta ushindani ndani ya kikosi. Hakuna timu nyepesi kwenye haya mashindano, na mashindano yoyote yakishafika kwenye hatua hizi za robo finali, nusu finali ama finali, haijalishi ni mkubwa ama mdogo, kinachoamua ni approach ya kila timu kwenye mchezo fulani. Ukiangalia mchezo wa Zamalek dhidi ya Stellenbosch, unaweza ukampa asilimia kubwa sana Zamalek kwa sababu kwanza ni bingwa mtetezi, lakini pia kwenye haya mashindano ni kama giant. Umenipata? Lakini ametolewa na timu kama hiyo. Lakini USM Alger ni moja kati ya timu ambayo
ina performance nzuri. RS Berkane ukiwaangalia kwenye mashindano haya sio kwamba wamekuja huko kwa sababu wana uwezo mdogo, lakini performance ndio imewafikisha hapo walipo. Kwa hiyo tusiwaandareti sana, tusiziandareti hizi timu ambazo zipo kombe la shirikisho, kwa sababu hizi bingwa wa shirikisho watakutana na bingwa ligi ya mabingwa, na kuna kuaga na kijasho kweli kweli kinatokea.